je na amelen meni jawa tia e erna adantoa olen. Thank you.
Kenya, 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 Kenya. Tu akusha matetu bayo nyawa mtu angaz masha bag masha twa khumi na se chuva meni se chuva ni so atheli la kemeng ta chigani chwa nula neshelatia amela meleng che shelamikud tu ne hilo ning na khoda sala pagiti eta kemu neshela kalo itu muna tuhola no ika tu ne ka kalo itu muna atheli me apur Ji? Mea bora, neni jana khom la nani dhu, lua kuhela o masate. Amela at, ati katasana kimi, che ime masai njiatine, puidua la edhe. Amela basila ya mea bora, edha la pahua gangazo, diala nani dhu ya ime. Tunia tu, tunika? Kondela hei, sani piu kaka goini. Mocha, katipa ni sana ni. Sati goini, imani choyo. Panila padula tich. Chodha hei yo esini makani.